Hasla. Eh? Dalili ya mvua ni? Si dalili ya mvua ni mawingu. Exactly. On top of that, Junet. Unaona dalili ya azimio kuchupua hii kitu kweli? Hii imeenda. Ah. Hii imeenda. Hey! Hii imeenda kabisa. Sasa ninaona tunaenda kukua watu plali fucking. Franco. Ndio. Unaona baba akiwa rais? Baba hata kuwa rais wa nchi hii. Yesu. What did you say? Baba hata kuwa rais wa nchi hii. Naona ile ujinga iko. I think ume confuse, unafaa kusema Ruto. Chanzi sana. Chai. Sasa unanituzi na niwe ulisema tarehe 9 Ruto atajinyonga. Ala. Ala. Najua hiyo umeruka. But tuambie, what are your plans after these elections? After these elections? You will never hear about me. I'm preparing my legacy. Preparing my exit. I'm preparing everything. Jesus Christ. You ain't preparing for Raila again? Allah. So it means unahama Kenya? Yes! Simbo! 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 Usiweke manene ya siasa kwa roho tafadhali. Weka kwa lungs. Ndio ukipumua tu after election. Nakwenda. It's okay. It's okay. Vunja kimya baba. We wanna hear from you. Unaona ukimake it. Hey y'all, come look at this. Mimi Raila Amolo Odinga. Nimechoka. Haya basi tuambie kitu kimoja ukienda. Wakenya wenzangu. Mimi ningetakia nyinyi Pasaka yenye heri na baraka. Asante sana. Mungu awe na nyinyi. Ha, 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 ha